sasa bei ya ndizi ni kubwa. Unakumbuka jamani? Nilizungumza kwenye kampeni. Sijasahau. Kwa jana nimeita kikao kikubwa cha ndizi pale Moshi. Tunazungumza namna ya kusaidia wakulima kuuza ndizi. Tunataka kuingia makubaliano na kampuni ya Twiga Kenya. Kuna kampuni nyingine ya Ukraine. Tulete ushirika watu waweze kuotesha ndizi vimalini, aina fulani ya vimalini vinaitwa Cavendish. Ambapo kiuza wenzetu wanakula ndizi kama matunda, sisi tunakula kama chakula. Kwa hiyo ni kati ya efo tunazifanya, lakini baadaye tutakuja kuweka nguvu kubwa hapa Rombo kuwashawishi wakulima wajipange kwenye ushirika. Kwa kilimo cha ndizi. Ndizi ni muhimu kuliko parachichi. Kwa sababu unaweza kula ndizi jioni, usiku. Sio jamani. Ni chakula cha mchana. Parachichi soko li collapse. Utakula. Utakula kama matunda. Kwa hiyo parachichi tutauza. Kwa hiyo leo tunataka kilimo cha ndizi kiende kibiashara. Ndio mkakati ambao tunakwenda nao. Basi labda niseme mengi jamani. Kwa nimeweka muda mrefu. Mimi nashukuru sana. Mmenivumilia. Mmekaa mmenisikiliza. Na kwa niaba yenu nashukuru sana wataalamu wetu. Jamani tuwapigie makofi.